Maana yake usiwaze kuwa wewe ni wa ulimwengu huu. Acha ulimwengu enende kama ulimwengu, wewe enenda kama mbingu zinavyotaka. Wewe uenende kama mbingu zinavyotaka. Ukienenda kama mbingu zinavyotaka, utasikia Roho Mtakatifu anakusemesha. Hata namna ya mahitaji ya kuomba atakufundisha. Hebu tumalizie kwenye Injili ya Yohana. Nataka tukaombe. Na kipindi naomba usimpangie Mungu. Mwanangu akawa ameniongezea somo Baba Gudi. Akasema unaweza kumwona ni mfupi mwilini lakini rohoni ni unajua nini? Unaweza kuwa mwanamke mrefu alafu analala tu akuombei, hana mpango. Na nielewa ili akuite baby mpaka umpeleke saloni, vinywele vikae hivi kidogo ndo anakuheshimu. Ni mrefu. Magoti huyo sahau, haombi. Ni mrefu. Hivi watumishi wa madhabahuni wanataka mtu wa sababu hiyo? Hebu jiangalie vizuri. Unataka kuolewa, jitathmini kidogo. Rohoni ni mrefu, ni mfupi? Nataka kuolewa, punga mikono namna hii. Na mnaotaka kuoa, punga mikono namna hii. Wewe Benja, kwani umeoa? Yaani unaona tayari umemaliza? Wewe. Shaka kausha tu mwenyekiti. Vipi mwenyekiti? Oh, jaoa. Bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kaeni rohoni. Tamani kukua rohoni, sio mwilini. Nilikupanga shuhuda ya yule binti tulikuwa tunamwambia macho kumchuzi, akikuangalia kama kaangalia nje, kumbe ndo anakuangalia. Nanielewa? Si unanielewa? Alipata mume mloni ajabu sana. Msomi, tumishi wa madhabahuni, injinia. Sasa kumbe bwana ni maisha tu. Ni maisha tu. Alipoingia kwenye shera, sikuamini kama ndio yeye. Nanielewa? Sikuamini kama ndio yeye. Na vinapotengenezwa ndivyo vinadumu, lakini vilivyokutwa vimetengenezwa. Kijana, nataka nywele za hivi. Unajua hela za matumizi anatoa nani za nywele za hivi? Unajua? Karoni hata kikuletea mabutu namwambia bwana huyu ndio wako. Mabutu ni nani amuone? Ili kula kwako, maana yake rohoni wewe ni mfu. Mwambie jirani yako usiwe andunje wa rohoni. Ukisafiri na mchungaji kwenda Kongo, utakuwa mboga. Na mtu nasema usiwe andunje wa rohoni. Na mimi tutasafiri na wewe tukwenda Kongo. Sababu tunaenda kwenye Injili. Kuna mtumishi pale Mkongomani, tutakwenda. Haleluya. Tutakwenda. Mwanangu, ukiwa andunje rohoni, wanakutafuna. Yaani ukiwa andunje rohoni wewe ni mboga. Hello. Na wachawi wako attention, endelea kuwa mfupi tu, wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye Injili ya Yohana, tukamalizie hapo. Na tuingie kuomba. Injili ya Yohana sura ya 5. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu karibu na mlango wa Kondoo kwa Kiebrania Bethesda. Yeye ni tafsiri panabilika liitwalo Bethsheba.
Nalo lilikuwa na matao matano. Nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua yale maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Sikia majibu ya mgonjwa. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia bilikani. Hiyo imesema kwenye bwawa, si ndio? Biblia inasema bilikani. Unanielewa? Simama hapo, keti. Kwani hili ndio swali ambalo Yesu amemuuliza. Hayo majibu na hilo swali viko sawa? Haviko? Amekwenda na utaratibu wa sheria ya kutumbukizwa kwenye nini? Kwenye bilika. Yaani bila kuwekwa kwenye bilika, anajua kabisa hapa Mungu hawezi kufanyaje? Kufanya. Na amani bila kuwekewa mikono, anajua kabisa mimi siwezi kupona. Huo ni utaratibu wa nani? Wa mwanadamu. Hello? Huo ni utaratibu wa mwanadamu. Lakini utaratibu wa Mungu anatenda kwa ufunuo. Mwambie jirani yako, Mungu anafanya kwa ufunuo. Mwambie tena jirani yako, Mungu anafanya kwa ufunuo. Mwanangu, Mungu hafanyi kwa sheria, Mungu anafanya kwa ufunuo. Pale waliwekewa formula ya kwamba malaika atakapotibua maji, yule wa kwanza kumtumbukiza ndiye anapona. Lakini Yesu anakuja na utaratibu mwingine wa neno tu. Je, wataka kuwa mzima? Kwani hapo majibu ilikuwa ni nini? Majibu ilikuwa nini? Bwana, sina mtu wa kunitumbukiza. Wapi? Alafu anaanza kujitetea wanapomtangulia. Asijue huyo anayemuuliza ndiye mfalme wa uzima, ndiye mwamba wa uponyaji. Yeye ukisikia neno tu kutoka kwake. Mtu mmoja kasema, Bwana, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa hiyo ufunuo ni neno la Mungu akitamka juu ya maisha ya mtu, hata kama ni gumu, ukilifuata unakutana na muujiza wako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani ufunuo, Mungu anatoaga ufunuo kwenye jambo lilokushinda. Mungu anaachilia nini? Ufunuo. Lakini sisi tunataka Mungu atende kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya kwa ufunuo. Akifanya kwa sheria, jina lake litatukuzwa. Kwa sababu kila mtu anaenenda kwa nini? Kwa sheria. Wapagani wanaenenda kwa nini? Kwa sheria. Lakini tulio rohoni hatuenendi kwa nini? Kwa sheria. Tunaenenda kwa ufunuo. Na ukisema ufunuo, maana yake usimuondoe hapo Roho Mtakatifu. Maana yake alipo Roho Mtakatifu lazima pawe na mafunuo. Ilipo sheria, mafunuo hakuna. Tunaelewana? Nabii alikuwa na Roho Mtakatifu. Elisha, unanielewa?
Kipindi hicho alikuwa hajamwagwa kwa wote. Ndio maana leo sisi sio watumwa kumtafuta nabii. Ukikubali Roho Mtakatifu aingie, haina haja ya kumtafuta nabii. Unatabiri mwenyewe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?